kwa group ya WhatsApp ya Manu. Sancho amekuwa na problems Manu. Wow! Amekuwa na problem sana. So ametolewa kwa group ya WhatsApp. Huyo mse Borussia Dortmund wanamdai mbaya sana, so anazarudi huko. So Sancho na rectana maji mafuta. So amemtoa kwa squad ya kwa group WhatsApp ya Manchester United. Kabisa. Alafu anasema kwamba huenda huu jamaa kaondoka Man U. Jo hajakuwa na run nzuri Manchester United. So juzi niko nilizao wasema Man U mlipigwa na Copenhagen. Alafu Rashford akona red card. Msee mko na hii game na Bayern Munich. Alafu Rashford akona red card. Alafu huko nyuma kumetoboka. Alafu huko mbele hakuna crosses. Ni nani atawachezea hii game? Na huu jamaa yuko. So mnaona wari maliko. Tumasema utaka Anthony yuko. Walesi wadanganyi. Bayern Munich inaenda kuwapiga magoli. 3. Musiala. Alafu wapi Harry Kane. Alafu tunamaliza Ampi Mikano. Wazi kabisa. Hiyo ndo story kabisa iko hapi hivi. Alafu tusonge mbele. Results.